nitakupa anwani hiyo baada ya hii hapa. Kumbuka habari mjini tunavyozungumza hivi sasa ni kuhusiana na simu bandia kuendelea kuzimwa. Sasa kwa hapa Dar es Salaam, baadhi ya wafanyabiashara na baada ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania kuzima simu bandia usiku wa kuamkia leo, baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na mitazamo tofauti, huku baadhi yao wakisema zoezi hilo halijatekelezeka na baadhi wakithibitisha kuguswa na zoezi hilo. Hebu Fidel Kilibaha basi alifanya mchakato wa kusaka watu. Channel 10 imetembelea maduka mbalimbali ya simu Kariakoo na kuzungumza na baadhi ya wateja na wauzaji wa simu ambao wamesema waliingiwa na hofu kubwa baada ya serikali kutangaza kuzima simu, lakini baada ya kuamka asubuhi wakakuta simu zao bado zinafanya kazi, huku wauzaji wakianza kuona tofauti ya biashara baada ya wateja kuanza kununua simu ingawa bado wanaonyesha hali ya hofu. Kidogo naona biashara atilisti kidogo kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 4 biashara kidogo tunaona inachanganya tofauti na siku zote. Kwa sababu wateja wengi walikuwa wanasubiri tarehe 16 na tarehe 16 simu baadhi zingine zimezima, kuna zingine hazijazimwa, lakini kwa tulivyouliza wenyewe wanasema kwamba wanazima kwa awamu. Kwa biashara siku za nyuma zilikuwa ngumu, siku mbili jana juzi, kwa sababu wengi walikuwa wanaogopa kufungia simu zao. Wanasema kwamba tunasubiri zifungiwe kwanza baadaye tununue, lakini sio wengi wao ambao wote walizimiwa. Alikuwa na hofu hatujalala, tunasubiria hiyo muda. Yaani mara tukishtuka tunaangalia kwenye simu bado ipo. Sina hofu ile. Sababu wateja hawaji, watu wengi wametelekeza simu zao waje kuchukua. Hata hivyo, wako baadhi ya wakazi walioamka asubuhi na kukuta simu zao zinafanya kazi, lakini baadaye zikazimika ghafla. Hili zoezi ni la kweli. Kwa sababu leo hii asubuhi nimetoka zangu asubuhi, nilikuwa nakwenda zangu Mikocheni. Wakati narudi Mikocheni simu yangu inafanya kazi. Nilipofika nyumbani swala la kutoa beti kuweka beti yenyewe ikanielekea simu invalid sim card. Yaani kwa maana kadi ya FNM haitambui. Mnalo unapanda lakini kadi kuonesha Tigo Voda haionyeshi. Hiyo zoezi moja simu limeniuma sana kwa sababu limeaffectiwa sana kwa sababu simu yangu ilikuwa Samsung na T3 4 kitu kama hicho. Lakini leo namsindikiza shemeji yangu kwenda hospitali, mimi naishi Chanika. Namsindikiza shemeji yangu kwenda hospitali, narudi pale nikachukua beti kuweka pale, ile simu inaandikia invalid sim card. Nizidi kuchanganyikiwa. Yaani leo inaniuma mpaka sasa hivi sijui tena nitafanyaje na sijui nitapata simu na kila simu siamini sasa hivi simu yote kwa sababu naona kama pengine kile atakapokuja atakuwa ni haya. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepeana, Channel 10. Basi nawe kama simu yako basi na mushkeli na unajua hili, jiandae kabisa kisaikolojia. Tuachana habari hiyo. Sasa nikukumbushe sasa